Taarifa kwa sisi watu walemavu ziko za namna mbalimbali. Kuna wenzetu ambao ni walemavu wa viungo, wao waweza kupata kutoka kwenye kusoma kwenye magazeti na vile vile kusikiliza. Lakini vile vile tunao aina nyingine ya watu walemavu ambao ni viziwi. Hawa ni lazima na ni haki yao kupata taarifa katika lugha ya alama, hususan zinazorushwa kwenye runinga. Kwa sisi watu wenye ulemavu tuna changamoto mbalimbali. Changamoto zinazotukabili kwa aina tofauti za watu wenye ulemavu. Ukichukua watu wenye albino, jua linatuathiri na mihadhara hiyo inafanyikia juani na hakuna kinga yoyote ya jua. Kwa hiyo unakuta wanaoweza wanakwenda, lakini wanaathirika na mionzi ya jua. Habari hizi hatuzipati kwa urahisi. Kwa maana kwamba kama nilivyosema, kuna baadhi ya aina fulani ya ulemavu hawezi kupata habari katika mfumo fulani. Kwa hiyo kama nilivyosema, habari kwa mfano kupitia runinga zinawatenga wasiosikia, wenye ulemavu wa kutosikia. Labda kuwe na ukalimani wa lugha ya alama au kuwe na maandishi, ile subtitles pale kwenye runinga. Lakini kama ni taarifa zinatolewa katika magazeti au vipeperushi, kwa wenzetu ambao hawaoni, hawezi kuzipata hizo taarifa mpaka ziwe katika mfumo wa maandishi ya nukta nundu. Taarifa kuhusiana na masuala ya uchaguzi zimetufikia chache. Mathalan, katika tume ya uchaguzi kuna kifaa kinaitwa tactile ballots au foda ile ya kuwezesha mtu asiyeona kuweza kupiga kura kwa siri. Madiwani wako mpaka kwenye kata. Sasa wale ndio angekuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufikisha ujumbe kwa watu kwenye grassroots. Lakini ukichukua mtu kama miadhara ya marais, kwa kweli wagombea wa urais sio rahisi. Na vile vile kuweza kuhusishwa kwa maana ya zile mamlaka baada ya uchaguzi za uteuzi, hatujasikia kwenye ilani za vyama au wagombea ambao hasa katika nafasi kubwa, kwa mfano wanaotaka urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawajaweka bayana endapo watachaguliwa watafanyia nini watu walemavu, hasa katika ushiriki katika dhamana ya uongozi wa nchi hii.